Mr. William Ruto alikuja huko Kisii. It's around three or four months ago. Akaanza na huko Nyamira, juu anajua watu wa Nyamira ni kuweka ndani ya socks ambayo ni chafu. Anatembea nao vile anataka. Akawapatia promises, akawaambia nitawatengenezea nyumba. Kwenye wana nyumba wako na nyumba ya nyasi atawajengea. Tangu 3 months iliisha, hakuna mwenye amejengewa nyumba mpaka saizi. Akakuja Kisii akatubeba kiujinga Kisii County, mimi mtu wa Kisii County, mimi mtu wa Simbarati. Akakuja na akatupatia promises. Akatuambia maybe atatupatia ndume, tupatie mbegu huko nyumbani, ng'ombe zetu zizae. Tangu atoke home, hakuna ile maendeleo ashaitufanyia ambayo iko. Ukiangalia William Ruto amekuwa deputy president from 2013 mpaka 2022. Kuna zile promises nyambao walitupea na William na Uhuru Kenyatta. Kwanza ilikuwa ile mambo ya laptops kwa shule. Mimi nakuambia mimi niko na watoto shule. Mimi mtu nimezaa, niko na my sisters wako shule wamemaliza wengine. Walikuwa ile wakati William Ruto alikuwa anapatia na promises. Hakuna ama kuna mtu amepewa hapa laptop hata moja? Kuna mwenye ameiona sura hiyo laptop hapa? Hiyo kitu iliisha tu hivyo. Ukiingia kwa stadium zenye alikuwa anasema 47 kwa each county. Kila county patiwe stadium moja moja. Ile ilikuwa uongo juu yule jamani mtu mwenye anatembea kwa uongo. Yule mtu ni mtu mwenye analala, akiamka anaamka na uongo, hata usingizie yenye analalanga inakuanga ya uongo. Akilala, akilala huko anajuanga vile anaamka apange watu. So hata nyinyi watu wa Siaya, ile maendeleo mumeambiwa mumeletewa na William Ruto huko Siaya. Niliona mlikuwa wengi wenye walienda kumuona, mlienda kuona Mr. Kaunda vile anaonekana Kaunda suit. Wenye wajaiona Kaunda suit walimuona, lakini ile maendeleo yenye mliambiwa mnaletewa huko Siaya na Mr. William Ruto, ile ilikuwa ya uongo. Ameanza kutafuta mbinu ya kuingia Ruo Nyanza na Kisii. Sasa ameona wale Wakikuyu wenye walimpigia kura zile promises yenye aliwapea, amewapiga teke. Saizi anaanza kuingia kwa Wajaruo. Msipoangalia vizuri, kiangalia senator wa Kisumu, juzi alikuwa anapatia na 200. Hizo ndio promises Ruto anataka kukupatia, akupatie 200 ambayo haitanunua hata korokoro moja ya mahindi. So hakuna promises yenye ataleta huko Siaya zenye zitaonekana. Huyu Gachagua kachieza. Nasikianga yule jamaa anasemanga usiku usiku sijui anamuitanga katieta. Kachieta. Mimi kama J. Court Frank nilisikia ya kwamba unataka kutafuta njia ya kuongea na former president ambaye ni Uhuru Kenyatta. Si shida. Pati shida yetu ni nini umeona saizi ambayo haikuwa last year Uhuru Kenyatta hakuwa nayo last year? Saizi ndio umeona unataka kuongea na yeye. Last year ukuwa unataka kumuona. Saizi umefinywa wapi? Eh? Ni sehemu gani ya makende yako umefinywa na Uhuru Kenyatta na Ruto mpaka umeamua unataka kuenda kuongea na Uhuru Kenyatta? Uhuru Kenyatta si mtu wa kuendea na hiyo meno yako. Tulimuacha ukamtusi, ukaongea mambo chafu, ukapeleka vijana wakaenda kuiba kondoo, wakakata miti, ukasema mliangusha Uhuru Kenyatta na Raila Odinga. Mlimuangusha mkaingia State House wakati mliiba kura. Saisi Uhuru Kenyatta akona nini? Umeona nini uzuri gani ya Uhuru Kenyatta unataka kuenda kumuona? Na kama unataka kumuona, urudishe kondoo, urudishe mbuzi, urudishe ng'ombe, umrudishie na ufute ile matusi yote yenye umekuwa ukimtusi. Nduende uongee na Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta si mtu kama mwenda wazimu unaamka asubuhi eti unataka kwenda kuongea na yeye. Uhuru Kenyatta si bibi yako unaamka asubuhi unataka kuona huyu pasta wangu alienda wapi. Uhuru Kenyatta ni mtu mwenye ako busy na kazi yake. Na ukitaka upuke appointment, hata kama wewe ni deputy president mlipa kura, upuke appointment niende kumuona. So kama umefinywa na ulituambia kwa TV, watu wana tunaangalianga TV, unajua Gachagua na Ruto wanadhaningi sisi ni wajinga kama supporters wao. Sisi si wajinga, tuko na akili. Uliamuka ukasema William Ruto ndio kingpin wa Central. Sasa umefinywa kidogo ndio umeamua kutafuta Uhuru Kenyatta. Umefinywa. Sasa kama saizi unalia, ikifika 2025 utakuwa unalia aje? Saizi unalia. Ikifika 20 na mnajua William Ruto. Ruto si mtu wa kupeleka hivi hivi eti sasa umempeleka Central na muita sijui na muita nani. Huyu atakupiga teke, atafuta mdavadi,
watengeneza tena maybe waipe kura 2027 na wao utatupwa nje ukilialia. Hiyo ndio nilikuwa nayo kwa sasa.